Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekueleza, siku hii ya leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, vijana wa Gen Z walikuwa wametangaza maandamano hapa nchini Kenya. Na mtazamaji wangu, maandamano ya Gen Z ya siku hii ya leo walikuwa wanasema kwamba wanataka parliament iweze kufunjwa ama bunge iweze kufunjwa na turudi tena kwa uchaguzi, kwa sababu kulingana na Gen Z wanasema kwamba wabunge ambao wako pale parliament ni wabunge ambao wameshindwa na kazi ambayo walitumwa wakaifanya pale, na badala ya kutetea wananchi ambao waliwapigia kura wakawatetea pale parliament, wanamtetea William Samoei Arap Ruto. Na ndio maana jinsi wanasema kwamba parliament iweze kufunjwa na turudi tena kwa uchaguzi. As we speak, mtazamaji wangu, bado sehemu tofauti tofauti hapa jijini Nairobi maandamano haijaanza, lakini maandamano ambayo yameanza rasmi ni maandamano ya walimu, kwa sababu kama vile unaona hapo kwa screen, sehemu tofauti tofauti maandamano ya walimu yameanza kuanza rasmi. Nataka uangalie kidogo maandamano ya walimu, alafu nikufahamishe current situation hapa jijini Nairobi. Mara tatu ine na upati promotion. Yes. Unafundisha mtoto, anaenda anakuwa mwalimu, anarudi anakupata job group C3. Yes. Huyo mtoto anakupita anakuwa deputy, wewe bado uko C3. Imagine. Jameni, tulikosea wapi? Heshimu kwa walimu. We as teachers, we are a strong team and we do a lot of work to the children at home. If we are not there, you tell these children 1+1 11. 2+2 22 3+3 33 And that is the work we do in school, so that we change the children of this country. Yeah. Apparently the leaders of this country don't want to listen to the teachers. Exactly. We have abandoned the children. Wafunzo na nani huko? Ulimwengu. And we are here, all Kakamega schools in Kakamega County, ranging from primary to secondary to tertiary, have closed. There is no teacher in school. Is there any teacher in school? No. Which money does a primary school teacher have? No. But we are here as a union, a corporate officials, and we are saying we shall not go back to those schools until we are given money. Hatuendi shule. Hatuendi shule. Hatuendi shule. Hatuendi shule. 1+1. Kupepo shule. Hatuendi shule. And we signed a CBA, which was deposited in the industrial court, and it became law that the teachers shall be paid in two phases the money the government gave them. This time round, the second phase has not come. The government has refused to give teachers what is rightfully theirs. We have come to demand that the government must be able to respect a CBA that is actually law on its own. That is one thing that is clear to us. Secondly, we are asking, and we don't want the government to take us in circles, the teachers who are employed as junior secondary school teachers on contract basis must be confirmed. Yes. The Committee on Education allocated money for confirmation of those teachers. Yes. They have since stolen the money, and they have not confirmed our teachers. We are demanding that that money must be released and the teachers confirmed immediately. Yes. We are here to demand that the insurance cover, medical insurance cover for the teachers, must be reviewed. Teachers, we are tired because we are burying teachers every weekend. Yes. Negligence by our insurance cover. We are demanding that that cover must be reviewed. If it is not reviewed, teachers want their money back to the payslip. Yes. Yes. We are asking the Teacher Service Commission that our teachers who are ready for promotion, 130,000 teachers, must be promoted immediately. Yes. They deserve. Oh, yes.
It is their rightful professional right for them to be given promotion. We are asking the Teacher Service Commission to give promotion to 130,000 teachers who did their interview last year. That teachers who are acting. So mtazamaji, hayo ni maandamano ya walimu, na inaaminika kwamba mtazamaji wangu huenda jinsi wakaingililia maandamano ambayo walimu wanaendelea, na wakaweza kujiunga pamoja, na basi maandamano yatakuwa yanaendelea hapa nchini Kenya, sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kama jinsi watajiunga na walimu, basi ni maandamano ambayo yatakuwa yanatokea, maandamano ambayo yatakuwa makubwa tena zaidi hapa nchini Kenya siku hii ya leo. Ni siku ambayo jinsi walikuwa wamesema kwamba watafanya maandamano, na mtazamaji wangu unafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo vijana wa jinsi wanafanya maandamano, kwa sababu kwanza kuna wale wabunge ambao wanasema kwamba wanataka watolewe kwa ofisi na tuende kwa uchaguzi tena, tuchague wabunge ambao wanajali maslahi ya wananchi wa kawaida ambao waliwapigia kura. Lakini pia wanasema kwamba kuna watu kufikia leo bado wameweza kukamatwa ama walikuwa abducted na bado hawajaweza kurudishwa, ama familia yao haijui mahali walipo. Walikuwa abducted wakati wa maandamano na kufikia leo hawajulikani walipo. Sana sana wale watu ambao walikuwa wana following kubwa katika mitandao ya kijamii, wengi walikuwa abducted. Na mtazamaji wangu, juzi nilikuwekea video hapa Njimi Wanjigi aliwa expose baadhi ya watu ambao bado hawajaweza kuonekana mpaka leo, kwa sababu kutoka siku ambayo walikuwa abducted mpaka leo hii hawajaonekana waliko wapi. Na kama vile unaona hapo kwa screen, bwana Mwaura ambaye ni government spokesperson Isaac Mwaura amezungumza. Nataka tuangalie hii post yake. Isaac Mwaura amesema kwamba I don't see the reason as to why at this point in time there should be such things such as abductions by the police. For what reason? We cannot confirm if they actually happened, but if they did, action will be taken to remove the situation going forward. So kulingana na Isaac Mwaura, mtazamaji wangu, anasema ama anaambiwa Wakenya kwamba hakuna kitu kama abduction ambayo iliweza kutokea wakati wa maandamano, na anasema kwamba kama kuna kitu kama hiyo ilifanyika, basi watafuatilia. So unaona kwamba, mtazamaji wangu, hao watu hawajali, kwa sababu kama unasema kwamba hakuna abductions ambayo ilitokea, wakati tunajua kama watu wengi sana ambao walikuwa abducted, hata wengine kama mtu, hata watu wengine kama kina Gabriel Ogunda, ni vile tu watu waliongea sana katika mtandao ya kijamii wakaweza kuachiliwa. Lakini Isaac Mwaura anasema kwamba athani kama kuna kitu kama hiyo ilifanyika wakati wa maandamano ya Gen Z, wakati inasemekana kwamba watu zaidi ya 60 hawajulikani walipo mpaka leo hii. Watu 60 wamefariki, watu 60 walikufa wakati wa maandamano, na watu wengine zaidi ya 60 hawajulikani walipo mpaka leo hii. Alafu Isaac Mwaura ambaye ni government spokesperson anasema kwamba ajui kama kuna kitu kama hiyo ilitokea hapa nchini Kenya. So hiyo ndio serikali ambayo tuko nayo, mtazamaji wangu, na hiyo ndio habari ambayo ameweza kutoa alipoulizwa kuhusiana na watu ambao wamekuwa abducted juzi. Nilikuwekea video hapa. Serikali ya Marekani pia walizungumza na kusema kwamba polisi ambao walikuwa wanatumia nguvu zaidi wakati wa maandamano wanafaa kuchukuliwa hatua kali ya kisheria, lakini kufikia leo hatujasikia. Polisi watatu ambao walipatikana na kamera walikipiga risasi ya protesters wameshikwa na wamepelekwa mahakamani. Hatujasikia story kama hiyo, lakini tumesikia story kwamba watu wengi ambao walikuwa kwa maandamano waliuawa. Lakini hatujajisikia polisi hata mmoja ambaye ameshikwa na kuwekwa ndani kwa sababu ya kuweza kutumia nguvu zaidi wakati wa maandamano. Kwanza tuone vile mambo yatakavyokuwa, mtazamaji wangu, tuone mambo yanaenda namna gani. Lakini kwa sasa nataka ni ama kwa sasa nataka tuendelee kuangalia vile mambo yanaendelea hapa jijini Nairobi, na nitarejea hivi punde tu na habari zaidi kuhusiana na maandamano ya siku hii ya leo, kama yatakuwa ama haitakuwa. Nitakueleza hapa hapa, mtazamaji wangu, kwa hivyo na kuomba usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.